Kwani tunaambianaga sisi wote twende watch room ama ni mshugaji amekuudhi huko ndani? Anyway, wacha nirudi, unajua. Ah, wacha pressure, wacha pressure. Sasa ship inaanza saa hii. Wacha pressure. Si sabe si na rekodiwa sio utaivoshia kwa nini kwa social media. Utaivoshia YouTube. Ana bo, mimi sijui kwa nini leo samoni ya leo ina bo. Leo samoni ya leo kushini kabisa. Anyway, niambie. Unajua nachodaka nikikwambia unipee namba yako, unipee namba yako, unakataga kunipea namba. Okay. Namba? Namba nitakupatia tu. Unajua mimi haki mimi unajua venye mamangu anakuanga mkali. Ama tufanye hivi. Si leo. Asa hizi ya turudi kanisa. Si tujipia kachuguri tuende hapo ije, tutebe tebe kidogo, nikupeleke mahali ya kunywa kachai. Okay, maybe ya poa, but... Stella, hii nitabia gani mkonayo hapa? Naendelea, na hini hapa mumekuja kukukuku. Mami nilikuwa naoga mkono, hata nilikuwa naenda. Unaoga mkono kitu gani? Sisi ni kachomo. Wewe kwanza hapa ni wapi unakalia? Nikupanguza, nikupanguza nilikuwa kulikuwa na vumbi nilikuwa. Pasta wewe ni wa user kwa wapi? Ako. Hiyo ni tabia mbaya. Mamuna hata adabu. Mami nilikuwa narudi. Hebu enda kanisa. Toka uende. Ati unafundisha Sunday school na hiyo ndio matabia uko nayo hapa. Pole mada. Simama hapa wewe kijana wewe. Msichana wangu washana naye. Unasikia? Msichana wako. Ukikuja hapa kanisa, unakuja ukikuja kuchukua neno. Sio kushukua wasichana wenyewe. Hapana, mimi sijachukua msichana wa mtu, hata yeye ndiye ameniita akiinama mkono nimpaguzie hapa. Mimi hata si mimi hata hiyo mambo sina. Wewe ulikuwa unampagusia na nini na nguo yako? Ama na viatu yako ama na kofia, na kofia na nani kanisani haufai kuvaa kofia. Hebu hedo katoe hiyo kofia haraka. Sawa mami, sawa. Niki mituko. Watu wa siku hizi hamna heshima na nyumba ya Mungu. Eh? Unastera nikimwambia vae nguo mrefu inafunika miguu. Tiku ikira mefuto. Washa nikaongea na huyo pasta wao yudhi. Eh, akora uona ko. Every voice.